mwanafunzi. Yes, mwalimu. Ya, tuko vizuri kabisa kwa shule. Yes, ndio ndio shule zimefunguliwa. Kabisa. Sasa tunarudi kabisa. Mzuri sana mwalimu. Mwanafunzi wangu umerudi. Nimerudi kwa nyumbani. Nimetoka nyumbani. Nimerudi shule. Nimerudi masomo. Niliwaambia msomo. Nakumbuka niliwaambia msomo. Mwalimu ulisema tusome. Kwanza mimi nimekuwa nikirevise na tia bidii kutia kabisa. Najua ulikuwa shule darasani. Ilikuwa mambo sio mazuri sana. Lakini mpaka nikaamua nikienda nyumbani nitakuwa na nilikuwa nitilie mkazo sana masomo. Kwanza Kiswahili naamini Kiswahili kabisa. Kiswahili sawa, uko vizuri sana. Niko vizuri. Hebu nikijaribu kitu kimoja. Mwalimu sasa hivi. Sikuja hata kesho. Nilisoma nani? Nilisoma sasa. Nataka nikijaribu kama kweli nimesoma. Sasa kama ulisoma, nataka kitu kimoja. Hebu nitumie sentensi moja. Maarusi yao wawili ingawaje walitofautiana kama form 34A na form 34B, waling'aa kama kipara ya Chebukati. Maarusi yao wawili ingawaje walitofautiana kama form 34A na 34B, nyuso zao ziling'aa kama kipara ya Chebukati. Mwalimu, that is so great.